Mwenge huo. Kabisa napenda kuchukua fursa hii sambamba na kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa dhati kabisa nichukue fursa hii kwa dhati niwapongeze ndugu zetu wana Dawasa. Kwa kipekee mnafanya kazi kubwa na kazi nzuri. Lakini programu hii ambayo tumeiona yoshiriki katika upandaji wa miti kama njia maalum kuhakikisha tunaendelea kuvihifadhi na kuvitunza vyanzo vyetu vya maji. Kufanya hivi kwanza ni kufuata agizo la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha tunaendelea na program ya kuyatunza mazingira yetu sambamba na upandaji wa miti kama hatua muhimu ya kuhakikisha tunaendelea kukabiliana na athari itokanayo na mabadiliko ya tabianchi ambayo kimsingi inaendelea kuathiri ekolojia, uhai wa viumbe pamoja na uchumi wa taifa. Ndugu zangu, sambamba na hilo, wana Dawasa mmefanya kazi kubwa. Tumeona namna ambavyo mmeendelea kutuimarishia vyanzo vyetu vya maji kwa upandaji wa miti na sisi wenyewe tumeshiriki pamoja na wananchi, hongereni sana. Lakini kama itoshi kufanya hivyo ni kuhakikisha tunaendelea kuunga mkono ujumbe wa mbio za mwenge uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 wa mwaka huu unaosisitiza juu ya swala zima la mabadiliko ya tabianchi, hifadhi ya mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji. Chini ya kauli mbiu isemayo tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, tuhakikishe tunaendelea kuvitunza vyanzo vyetu vya maji, tupande miti rafiki kwenye vyanzo vya maji, lakini kubwa kuliko yote, tusifanye shughuli za kibinadamu ikiwa ni pamoja na shughuli za kilimo, pamoja na shughuli za ufugaji karibu na vyanzo vyetu vya maji. Tunaondoka.